ya watu wazima na sio watoto. Before verse, toa ID, shika na mkono. Chaiyo na remix kubwa nikasema guy, boy, guy, nika ivanguai. Boy, guy, nika setting wati. Watu kipenda nengine bwana ni mabandi. Magic's anger on the glass. Madem mama sponyo, niko na kiswali. Joti zao kweli ziukua maji maji. Ama ujui adi mbaka adi atwe suruali. Na uyo niguka ama uo muitachali. Oh, sasa tuende basi next topic. Shaifuanya stingo adi ee akakopi. Ali cheki dready, ona kamenyonji. Kuja home interview, apanda kuhoji. Alibambo na nyaru, wakona wa mwachilia. Stress free, Kamau akona ajiachilia. Akaweka bash, ikajama boy magwangi. Nangoko moja na imeja za tags in, hey. Heshima ndogo ndogo jo mi huwa sipendi. Napenda kidem kina mapaja kiseksi. Kilocal kinapenda mangwati. Na vile jo mi ni fan wa ngwati. Ngwati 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 ya wanoi. Woto redona kiwanoi. Woto nataka rungi ya moi. Ngwati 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 hey, ngwati ngwati tingo umeze nyongi. Tingo na ngati ni kama mu.